Ilikuwa zamani mambo mvua ilikuwa mzuri sana, lakini saizi tunabahatisha mvua yenyewe tunabahatisha. Hatupati on time. Malisho imekuwa shida. Tunakunyanga maji karibu kilomita 6. Na tena shida ya maji imekuwa mingi sana. Mtu naye yenyewe hakuna maji na kisima naye hakuna. Kila wakati yani baada ya mwaka 2 kila wakati tulikuwa tunahisi ukame. Ukame inatushika, miti zinakauka, nyasi zinakauka, wanyama zinakufa. Mali inakonda. Sasa ikikonda hakuna mtu ananunua. Sasa watoto wakifungulia shule hakuna haupati fee. Tuliona ya kwamba kuna hii mambo ya deforestation ambapo watu ukata miti. Sasa tuliamua kwa wale ambao wanakata miti, tupande miti, tuwashawishi ili wanunue hiyo miti, wapande miti kwa wingi, kwa sababu miti tukipanda kwanza ni urembo kwa mazingira, tena inavuta mvua, ina act kama windbreak. Sasa tuliona hizo zote kwa sababu kuna pale ambapo kuna miti yenyewe mvua zinakaribia. Kazi yangu kubwa ni haswa kuwaeleza watu, nafanya mkutano alafu waeleza wasikate miti kwa wingi, kuliko wakati wapande zaidi, ndio mazingira ikae maridadi. Sikiwa kama kuna jilali ng'ombe huwa zinakufa. Lakini kama hii miti, tuseme kama hii miti tukipanda tunaweza uza hii miti at the same time. Kama kuna miti zingine kama maembe, tunaweza tunda matunda tupande alafu tuuze alafu tupate nini? Chakula, yani tupate pesa pa kununua chakula.